boy child ameanza kuwa na wasiwasi na wanaanza kuniuliza maswali wakikuja youth meeting. Nataka kuenda kujua shida ni nini mchungaji. Mtu ana change towel after how long jamani? Mnisaidie. Boy child alileta mdem kwa nyumba, mdem akasikia harufu ya towel akasema bro. We can do this bro. Kwa nini? Towel inakaa imetumika for the last 5 years. Ah, hiyo kwani hiyo kwanza hata haijakaa. Toothbrush? Aye. Toothbrush ati lazima ikeni kama inafungua miguu. Lazima ilale tu. Ndio mtu atenge. Ni ubadilishe ndugu yangu. Unajua dada alichange toothbrush ndio anaenda Uganda. Eh. Lebi atenge toothbrush. Mimi ukitaka kuniweza kama msichana ukuje upige nayo utengeneze nayo baby hair hapo umeniiba. Alai ages nayo. Hiyo lakini mpaka ilale tu ziachane hivi ndio nitupe. Na sasa towel. Towel. Si natumia ya high school. Uko ngoja. Slow down, slow down. Unanipeleka mbio. Sasa hivi uko hivi unatumia tawi ulitumia high school. Eh. So yangu ya high school ni duster. Hiyo ni chapa ile biki sasa. So hiyo ndio your chief aje. So hata wewe unatumia sasa hivi umeka nayo for long call jacks. Okay, ni kaa 6 years. Eh, kitu kama hiyo 6 years. Yako ndani unasema ni kaa 7 years. Tawi lazima I give up hiyo yenyewe. Wewe usijua hata tawi ni choke, choke na maisha. Ila mtakuwa mwenyewe ukitoka hivi bafu una feel na fai kwa chini. Yeah. Ukitandika chini. Pacha tawe ilikuwa designeza kuwa wetu kijipanguza, imekuwa tu shit. Haikauki ya isa.